salama wa akhiri inshallah baba. Sina mengi ya kusema, natumaini ubandika makaratasi yako kwenye notice board. Kuna shule mpya Sajid Integrated School and Nursery na intake is ongoing. Kuna nafasi kutoka KGs mpaka grade 6. Fees pia zimebandikwa hapo na kuna offer pia hapo, free admission for the first 100 students and free uniform for the first 50 students. Kwa hivyo halahala kuwasomesha watoto wetu lugha ya Kiarabu, dini yetu na Uislamu, na Waislamu ni sisi. Mustakbali wa umma ni elimu, na nguvu ya umma ni ilmu. Bila ilmu hatuwezi pata nguvu. Tukitaka kurudi katika utawala wa Kiislamu, lazima Waislamu sisi tuwekeze katika elimu, na elimu inayokusudiwa hapa na elimu zote, tusome zote ili tuweze kupata mafanikio huko mbele na hapo na kesho sote inshallah. Hadha salamu alaykum wa rahmatullah.
nizungumze masala manne ambayo ni maneno matukufu yaliyozungumzwa na watukufu. Moja katika watukufu hao ni al-Imam Muhammad bin Idris, Imamu al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Sababu ya darsi kama hizi ndugu zangu, lengo kubwa sana ni kutuzindua sisi na kutuondosha sisi katika marhala mabaya mabaya, hususan katika masala ya maasi mbalimbali. Haya yanatuletia tadhkira moja baada ya nyingine kwamba inaweza kuwa ni sababu ya mtu kubadilika, ndipo zikapatikaniwa darsi mbalimbali. Niyakumbuke maneno ya mwanamke ambaye kwa jina akiitwa Rabiatu Kadawiyya, aliyozungumza maneno matukufu sana, asema tawsil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha fi alqiyasi ila amri ajib. Unajaribu kumwasi mwana wako, unakuwa mnafiki huku unamwasi mwana wako. Wa anta tudhhiru hubbahu, the same person, unarudi wewe unadhihirisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajaribu kutuambia huyu mwanamke kwamba, ama anajaribu kuwakemea watu ambao wana sifa ya unafiki, wanadhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu na huku wanaficha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tawsil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu, unamwasi Mwenyezi Mungu na huku unadhihirisha mapenzi yake. Hadha fi alqiyasi ila amri bajir, maneno kama haya katika kipimo hayaingii katika dini. Asema law kana hubbuka sadiqan la ata, yangalikuwa mapenzi yako kikweli ni ya ukweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la inna al-muhibba liman yuhibbu muti, asema hakika yule mwenye mapenzi ya kweli kwa anayempenda basi huwa na taa yeye muti. Na mfano mzuri tuangalie, unaweza kumpata kijana amempenda binti fulani, basi kwa mapenzi ya binti yule, kwa sababu mapenzi yako katika moyo wake kampenda sana yule binti, utakuta lolote atakalotumwa, lolote atakaloamrishwa, lolote atakalokatazwa na mwanamke yule, basi yeye ni mwenye. Na hapa tunasema kama maneno walivyosema wanachuoni kwamba al-ummu madrasa, mwanamke shehe madrasa kubwa. Moja katika sababu za kuonyesha ni madrasa kubwa ni mifano kama hii: anapopendwa hupendeka kweli, na umshika mtu kikweli kweli, akawa na amri anazoziamrisha, amri zile zinafuatwa. Lau zingalikuwa amri zile za kumwongoza mtu katika dini, wanawake kama hao wakawa wengi katika mujtama, basi wanaume wengi wangelibadilika kwa maneno haya. Rabiatu al-Adawiyya anatupatia maneno ambayo yana hikima kubwa sana. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo ni masala muhimu katika vikao kama hivi. Darasa letu Muhammad bin Idris al-Imam al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi ana mazungumzo ambayo nikiyapenda sana kwa sababu yana busara, ambapo mmoja wapo na unwani yake maneno yale yanasema al-uqada arba,
au kama pale. Watu sampuli nne ndio watu ambao wana akili timamu. Wana akili timamu. Sije kaeleweka vibaya. Sheikh anatoa na watu hapa wana akili. Ah ah. Ni maneno ya Imam Shafi'i. Maneno yaliyo na busara, yaliyo na mwongozo mzuri katika mujtama. Katika watu wanne hawa wanasema mwenye na akili wa kwanza, man taraka dunia kabla antatoka, ni yule mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha yeye. Ndipo tayakuta maneno kama haya, wakati mwanadamu Muislamu anapokuwa katika kitanda cha mauti, anapokuwa katika kitanda cha mauti amenyooshwa, wanakuja malaika mbalimbali wanamuuliza maswali, na maswali yale wakati ule ni wakati wa majuto, na maswali yale ni maswali ya fedheha kwake yeye. Mmoja anamuuliza, atarakta dunia amid dunia tarakati, umeiwacha dunia au dunia imekuacha wewe? Ajamaata dunia amid dunia jamaata, umeikusanya dunia au dunia ndio imekukusanya wewe? Farakata dunia amid dunia farakata, umeifariki dunia au dunia ndio imekufariki wewe? Maswali haya unaulizwa wakati wewe umelazwa umenyooshwa katika kitanda. Nani jawabu? Ndio mwenye tabaraka thabaula akasema, mal jawabu idha suilna wa maulana shahidun idha fa'alna, ni jawabu gani ambalo kwamba tutamjibu Mungu wakati tutakapoulizwa, wa maulana shahidun idha fa'alna, na mola wetu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye shahidi kwa yale ambayo kwamba tunayafanya. Imam Shafi'i anasema, man taraka dunia kabla an tatoka. Tuangalie maneno ya Imam na Ali karramallahu wajha katika kutia nyongeza na kutia nguvu masala haya ya dunia. Aliwazungumzia watu wake na wafuasi wake akawaambia, inna ma akhsha alaykum ithnain, hakika si jambo lingine mimi na kuchelewa ninyi baada ya mimi kuondoka dhidi ya masala mawili. Inna ma akhsha alaykum ithnain, jambo la kwanza ni lipi ya Imamu? Na akawaambia, tulul amal, tulul amal, tamaa ndefu, tamaa ya kuishi sana katika ulimwengu. Hili nina wasiwasi nalo sana kwenu nyinyi, kwamba mtanikithirisha katika akili zenu, mtanikithirisha katika nyoyo zenu, itakuwa hii ndiyo desturi yenu, haya yatakuwa ndio maisha yenu nyinyi. Tulul amal. La pili, wa itba'u hawa, na kufuata matamanio. Mtakuwa watu nyinyi mtapenda sana hawa za nafsi zenu. Na masala haya wallahi yapo fi mahali shari, kila mmoja anaona katika ulimwengu wa dunia unavyokwenda, kila mmoja anajionea. Ima Sayyidina Ali anasema, fa inna tula al-amal yunsi al-akhir, kwa sababu ya tula al-amal inamsahauzisha mtu akhira. Unapokuwa na tamaa kubwa ya kwamba mimi nitaishi sana miaka 100, miaka 120, miaka 130, nitaishi sana, mpaka wengine wakawa kujifananisha na maisha ya watu wazima wao waliopita, kwamba katika nasaba zetu sisi mzee hafi mpaka timize miaka 150. Kwa hivyo mimi kijana wa leo iweje nife na miaka 70 na 60? Kwa sababu wanajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amaru ummati ma baina 60 na 70,
Nyumuri za umati wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Ukipata zaidi ya miaka 70, wanasema umeonewa huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaongezewa. Lakini miaka ya mwanadamu, ndugu zangu, hususan sisi umati Muhammad, ni miaka 60 mpaka 70. Imam Ali anasema, fa inna tuda al-aba yunsi al-akhir. Utakapokuwa wewe na tuda al-amal, utasahau masala ya akhira, utaisoma tena Qur'ani, utaswali tena, utaswali kivivu vivu. Sababu sana utaswali tu, maasi hayatakupinga kuyafanya, sababu sana utatubia tu, utafanya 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 hadi yumsi al-akhir, umesahau akhir. Alafu wa itibamu al-hawa yasuddu an al-haqqi, itibamu al-hawa yasuddu an al-haqqi, kule kufuata matamaniwa unakufanya wewe utazuilika na kufuata haki ile haki vile inavyotakiwa, hutoitaka tena wewe kwa sababu wafata matamaniwa ya nafsi yako. Bwana mpelekee fulani senti hii, alikutana bwana hii ya maana na kumpelekea, unasema ah, mpelekee 5000 zote, hamna kwa mbili tu za mtoa Shabani kawana ndio kupewa, shafahamu eh? Yasuddu an al-haqqi, haki ndio kuzuilia wewe, wewe peke yako mrongo, wewe peke yako unakuwa Muislamu wa kimchezo mchezo tu, kwamba unatasbihi kubwa, unaingia msikitini, swala zako ni za matatizo. Na ndio pale tunapoona kwamba swala nyingi zinaswaliwa, waumini wengi huingia msikitini punde tu inapoingia Ramadhani. Unaona msikiti imejazana Ramadhani yenyewe, itazame watu wanapoingia msikitini kumi la kwanza, ikishamalizika la kwanza tayari kupotea potea msikitini. Wapi ni baada ya wakati. Inafikia mahali inakuwa wanakuswali sasa hawaswali tena zile khamsu salawat, swala yake inakuwa ni swala moja, salatul maghrib, kwa sababu msikitini kuna tende, kuna kababu, kuna masala gani. Sasa anakuja kwa sababu ya vitu kama hivyo. Allahu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sayati ala nasi zamanu la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la min al-quran illa ismuhu, zitafika zama kwa watu, zama hizi hakutobakia katika Uislamu isipokuwa wa Madina. Utonacho utwa baba shekhoni tonani naitwa Ali, shekhoni tonani naitwa Muhammad, tena kadifanyika jina la mtume hili jina la mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wetu nani anaitwa Abubakar, jina la khalifa mkubwa wa kwanza baada ya mtume, anajifakhiri na jina kubwa. Wama adraka ma Muhammad, wama adraka ma Abubakar, ni kipi kinachokujulisha unamfahamuje Abubakar? Alikuwa namna gani? Aliishi vipi na watu? Unamfahamuje mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye umeshabihi jina lako na la kwake? Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mara nyingi katika Qur'an al-Karim, kana huwa rahmatu muhda, kana rahmatu lil alamin. Huyo ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifu wewe unajisifu na jina kama hili, alafu bughdul mashriqain, mambo unayofanya wewe na yanayohitajika katika Uislamu, bughdul mashriqain, hayaambatanishi ma baina samai wal ardh. Sasa leo Qur'ani haisomwi the same same Uislamu. Sasa hivi ukimuuliza mmoja baada ya mwingine, muogope Mungu, bwana, mtakuapisha una muda gani tangu kuacha kusoma Qur'ani?